Karibu msikilizaji katika sehemu ya 10 ya msimu huu hapa wa kwanza kabisa wa simulizi yetu Muuaji Mwenye Tabasamu, ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa kwa msimu wa kwanza. Baada ya hapo tutakuwa na msimu wa pili pia. Mimi director huyu lakini mtunzi ni Alex wa Milazo King. Tulipokuwa tumeishia sehemu ya 9 ni pale ambapo kijana Andrea alikuwa amepata mavazi kutoka kwa msanii mmoja hivi aliyekuwa anatokea nchini Kongo, na alionekana kwamba alikuwa amekufa miaka ya nyuma iliyopita. Lakini mtaalamu kama amechukua nguo hizo na kupata zeze kutoka kwa msanii huyo. Aliamini kabisa kwamba atapata kipato cha kutosha kuhakikisha kwamba anabadilisha maisha mwendo wazimu yule, kuhakikisha kwamba anavaa na pendeza na anakula chakula kizuri. Lakini waliokuwa wanaendelea kumuinda na kumtafuta walifika katika jalala hilo na walikuta tu mazingira ambayo yanashafika kwamba watu hao walikuwa kwa marapo. Nini kilijiri? Nitakujuza zaidi ndani ya sehemu hapa ya 10 tukiwa tunamalizia msimu huu hapa wa kwanza wa simulizi Muuaji Mwenye Tabasamu. Mzee, jitihada zetu zimeota mbawa. Eti nini? Yaani mimi nakupigia simu ili unipe mrejesho mmefikia wapi, unaniambia kwamba eti jitihada zenu zimeota mbawa. Hivi kweli we ni polisi? Ndio mzee, na tena nimejaa vyeo kibao. Tafadhali heshimu taaluma yako kwanza. Siwezi kukupa heshima yako kwenye hili hata kidogo. Askari aliyekidhi vigezo vyote vya kuwa askari hawezi kabisa eti kutoa majibu kirahisi namna hiyo. Nasema no. Hakuna kitu kama hicho. Sawa, siwezi kulazimisha mzee wangu, ila yakupasa kujua kwamba zoezi lako limekuwa ni gumu sana kutekelezeka. Simu ilikatwa. Ilikuwa ni mazungumzo kati ya mzee Emerson na moja kati ya makamanda aliyowapa jukumu la kumtafuta Lilian, lakini kutokana na majukumu kuwa mengi, ilibidi tu kamanda huyo amueleze ukweli kuhusu swala lake. Na mzee Emerson akawa ni mgumu kukubaliana kabisa kwenye jambo ambalo liliweza kuzua tafrani kwa muda mfupi. Hata hivyo kamanda huyo hakutaka kuendelea kuvunjia heshima yake, na ndipo alipoamua kukata simu hiyo ili kuepuka hasira alizokuwa nazo, kwani alihisi kabisa kwamba anachotafuta mzee huyo ni kutukana tu, na huo ndio mwanzo wa kutafutana. Alifunika kombe ili mwanadamu apite. Ila muda mfupi baada tu ya mazungumzo hayo, mara ghafla tu akaingia binti yake ambaye moja kwa moja mrembo Lilian alipitiliza mpaka chumbani kwake kwa kimpita babake pale sebleni pasipo hata kumsalimia licha ya kumuona. Lakini kwake hilo mzee Emerson alikuwa ni tatizo upande wake. Isipokuwa alimshukuru sana Mungu kwa kumfanya amuone binti yake sasa kwa mara nyingine tena. Hivyo tabasamu muru alikuwa limetawala usoni mwake, na hata mkewe alipofika sebleni alishangaa kumuona mumewe akiwa amegubikwa na tabasamu lisilokauka. Ikabidi amuulize nini hasa ambacho kinamfanya tabasamu. Mungu ametenda miujiza, alisema mzee Emerson huku akikunja gazeti ambalo alikuwa akilisoma. Mkewe aliketi katika kiti cha pembeni yake alafu akamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Lilian amerejea. Unasema kweli? Nikudanganye? Yuko wapi? Chumbani kwake. Nenda kamuone. Haraka sana mama Lilian alikwenda chumbani kumuona binti yake. Kweli alipofungua mlango alimkuta Lilian akiwa ameketi kitandani huku akitazama picha ya kijana Andrea, wakati machozi alikuwa kimbubujika. Alitikisa kichwa ishara ya kumsikitikia. Muda huo akamkaribisha kisha akasema naye, lakini pia kitendo hicho cha kumkaribia kilipelekea kuiona picha ya Andrea. Hivyo mama huyo akajua fika binti huyo ametokea kumpenda kwa moyo wake wote kijana huyo ambaye sio chaguo lao. Ila licha tu ya kuonesha hali ya kumpenda, wao kama wazazi hawajapendezwa naye kabisa. Sasa baba yake alitaka kuzidi kudumisha urafiki baina yake na mzee Faruk. Kwa hiyo ndoa ya vijana wao ndio ambayo ilikuwa ni kiunganishi pekee kinachostahili kabisa kwa mstari wa mbele. Unampenda sana Lilian? Aliuliza na mama yake. Ndio, nampenda sana. Nasijui hata yuko wapi. Kilichoshangaza naambiwa kwamba ni muuaji. Wengine wakithubutu kabisa kusambaza propaganda kwamba amewahi kufa na kisha baadaye kufufuka. Alijibu Lilian kwa hisia kali sana kwa kidondosha machozi. Mama yake alimfuata. Hakuwa na kingine cha kuongea kwani alitambua fika nguvu ya mapenzi hasa pale hisia zinapokuwa zimeutawala moyo. Alinyanyuka pale kitandani kando ya binti yake na moja kwa moja karudi sebleni, ingawaje alikuwa amenyongonyea sana. Kuna nini? Mbona hivyo? Mzee Emerson alishtuka kuona kwamba mkewe amerudi huko akiwa ipo kwenye hali ya tofauti na mwanzo. Lilian, inaonyesha bado nampenda yule kijana, alisema mama huyo. Emerson akacheka sana. Alipohitimisha kicheko chake kumwambia, tayari ameshakufa, kwa hiyo atapenda maiti. Nilijua hilo lazima tulitokee, na ndio maana nikatoa oda ili auawe kwa mara nyingine tena haraka sana iwezekanavyo. Anaitwa Moko au Andriano, ndio jina lake kamili kabisa. Kumbuka pia, mbali na kutotakiwa tu amue binti yetu, hebu kumbuka miaka zaidi ya 25 iliyopita. Ndipo ufikirie tu na uchambue kama nipo sahihi kuhakikisha kwamba nafanya kila mbinu yule kijana afe ama sipo sahihi. Lilian kuendelea kwa karibu na kijana yule ni kama vile kumkaribisha tu adui yetu karibu kabisa. Hivyo basi
Ndio sababu ilioni lazimu mimi nichukue maamuzi magumu dhidi yake ili tuwe salama kabisa, binti yangu pia awe salama. Unataka kusema amekufa tena? Aliuliza kwa taharuki kubwa sana Marillian. Ndipo mzee Emerson kwa kitabasamu akakiri kwamba kweli jamaa aliyesadikika amedanganya kifo, hatimaye amekufa moja kwa moja. Warau sasa mwanamke huyo akafurahia moyoni mwake. Sasa aliona kwamba ipo haja ya kumfuata binti yake kwa mara nyingine tena, kisha kumthibitishia kifo cha mwanaume huyo anayedai kwamba anampenda. Kwa maana hiyo hana budi kumsahau maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini alipofika chumbani alimkuta Lilian akilia kwa sauti kuu. Hata mama yake alipotaka kumwambia habari hizo, Lilian akadai kwamba ameshasikia kila kitu, hivyo hakuna haja ya kumwambia bana pilipili. Basi Lilian akapata kujua kwamba Andrea wake amekufa na mtu aliyehusika na mauaji alikuwa ni wazazi wake. Lakini pia maswali magumu ambayo yaliupasua ubongo wake binti huyo licha ya kuangua kilio chake. Swali la kwanza, kwa nini wazazi wake wameamua kufanya unyama huu? Licha ya kwamba hawakutaka awe naye kimahusiano, ila kuna jambo jingine tofauti ambalo limekuwa liko ni msukumo mkuu wao kuweza kuamua kufanya kitendo hicho. Ni jambo gani? Lakini pia swali kama kweli Andrea ndiye ambaye alikuwa amehusika kwa tuhuma za mauaji yule binti wa kuitwa Mercy, na namna jinsi walivyokutana na ambavyo pia kipaji chake alichokuwa amekipenda kwa jamaa. Kuna kingine zaidi ambacho ni kuhusu yule mama wa Adriano ambaye alikuwa ni mgonjwa wa akili. Hivyo hivyo ilivyokuwa kwa aliyekuwa mama yake Andrea. Ni masuala ambayo yalimchosha sana Lilian na kushindwa kabisa kujua kipi sahihi na kipi ambacho sio sahihi. Lakini mwisho wa yote ni kwamba imani ikawa ni moja tu, kwamba Andrea amefariki dunia na ndiye mwanaume ambaye aliyetokea kumpenda, lakini kwa kuwa ameaga dunia basi hakuwa na namna ya kukubaliana hayo yote. Lakini Lilian alikuwa anapitia kipindi hicho kigumu, akilia kwa uchungu kumpoteza Andrea wake ambaye amesikia kwamba ameaga dunia. Huko upande mwingine ndani ya jiji la Dar es Salaam kuna gari la matangazo lilikuwa linapita limechangamka, si mchezo. Nafasi hiyo Andrea aliona aitumie kwenda kushiriki kutoa burudani ya kupiga gitaa sambamba na kuimba. Dhumuni lake ilikuwa ni kutaka tu kujiingizia kipato kwa siri kubwa. Hivyo alihitaji umakini sana katika hilo. Kama umakini aliotumia kusikiliza kumbi gani ambayo wasanii walikuwa wanatajwa watahudhuria kuweza kutumbuiza. Muda nao aliufahamu vile vile. Kwa hiyo akaapa kufika pasipo kukosa. Miongoni mwa watu waliokuwa wamepania kufika alikuwa ni Amos na rafiki yake kipenzi aitwaye Dundo. Walipofika usiku wa saa 2 tayari watu wengi walikuwa wako ndani ya kumbi ile. Nje kulipaki magari ya kifahari, wapenzi, familia, baadhi zilionekanika kuingia kwenye kumbi ile, huku nyuso zao zikiwa na tabasamu bashasha. Wakati huo upande mwingine Moko alionekanika kwenye makaburi yale ya Kisutu. Alitembea kulifuata ile kaburi lenye jina moja tu katika msalaba wake. Aliinamia kwa sekunde chache, kisha akaingiza mkono mfukoni mwa koti lake, akatoa na udi ambao aliuchomeka kwenye kona ya kaburi lile, kisha akaendelea kujinamia. Alichukua tena zaidi dakika 5 akiwa amejinamia, na alipomaliza akauwasha kibiliti, kisha akachoma udi ule, alafu akatoka zake katikati ya makaburi yale. Na wakati huo huko upande wa pili Andrea naye alikuwa anawasili pale kwenye ukumbi wa ile starehe, akiwa ndani ya mavazi yale iliyokuwa ameyakuta kwenye begi la jalalani. Ajabu katika hali ambayo hakutegemea ni kuona watu wengi wakiwa wanamshangaa. Waandishi wa habari nao hawakuwa nyuma. Walimfuata kwa kutaka mahojiano naye, na kadri muda ulivyozidi kusogea ndivyo ambavyo watu waliendelea kumiminika kumshangaa. Hata wale ambao tayari walikuwa wameshaingia ndani walitoka nje kwa lengo la kumwangalia yeye. Kizaazaa kilichomfanya Andrea kushikwa na bumbuazi. Alifikiria labda tu pengine wameshamgundua, lakini hata hivyo jambo hilo aliamini si rahisi kutokana kwa maana alivyokuwa amefunika uso wake. Mpisheni ingie, mpisheni mfalme wa rumba ingie. Watu walijitahidi kuzusha habari za kipumbavu kwamba wamekufa, lakini kumbe bwana mfalme wa rumba bado yupo hai. Achachachacha. Tumshangilie! Sauti ya miongoni mwa watu ambao walikuwa kwa mstari wa mbele kufurahia ujio wa Andrea alisema kwa sauti ya juu sana. Shangwe nazo zikalipuka kutoka kwa watu wengine mbalimbali, ila kitendo cha kuitwa mfalme wa rumba kikamshtua sana. Tena zaidi ni lile neno la kwamba umezushiwa kifo, nalo pia likamweka njia panda. Lakini alihisi jambo juu ya mavazi yale aliyokuwa ameyatoa kule jalalani. Hivyo basi wakati anaingia ndani ya kumbi ile akafikiria pia kuumiza akili jinsi ya kuweza kutoka ndani ya kumbi huo. Mbaya zaidi alipewa kiti alichokuwa anapaswa kukalia mgeni rasmi. Punde si punde msheleshaji akamtaka asimame kisha awapungie mikono wahudhuriaji kabla hajaanza kutoa burudani. Vile vile aeleze kwa kifupi tu ilikuwaje.
akanusurika kifo kwani tayari taarifa zilishatolewa na kusambaa kwamba amepoteza maisha. Aliitwa Philibert Elisa Dadath. Mavazi yamewachanganya, lakini Andrea alikataa kupokea maiki ile, ambapo alitumia ishara ya mkono tu kukataa jambo hilo. Mshereheshaji alicheka kidogo na uso wake ukazidi kugubikwa na furaha isiyokuwa na kifani. Hata hivyo, watu ambao walihudhuria pale kwenye ukumbi ule hawakuwa na kinyongo juu yake, isipokuwa wengi walisimama kumpigia makofi, jambo tata ambalo lilizidi kumchanganya Andrea, ingawa aliweza kujitahidi kuiga furaha kama ilivyokuwa kwa watu ambao walikuwa wakishangilia aidha kufurahia uwepo wake mara hapo. Orodha ya wasanii wanaotakiwa kutumbuiza ilibidi ipangwe upya. Msanii wa mwisho kabisa kutoa burudani akapendekezwa Andrea, ambaye wao walimtambua kwa jina la Philibert. Mavazi aliyokuwa ameyavaa mwamba huyo, ombo lake pia alilokuwa nalo viliweza kabisa kuwachanganya kabisa, kwani Philibert wanayemfikiria wao alishapoteza maisha, tena alikufa usiku wa tamasha alilokuwa amekuja kutumbuiza hapa nchini. Watu wasiojulikana ndio ambao waliondoa uhai wake. Sasa basi, mavazi aliyokuwa ameyavaa Andrea ndio mavazi ambayo mara ya mwisho kabisa aliyavaa Philibert alipokuwa akitoa burudani usiku ile. Msanii mmoja aliimba, lakini shauku ya watu wengi ilikuwa ni kwa Andrea Philibert huyu. Hivyo walitamani kwamba masaa yaende mbio ili ule wasaa ambao msanii wao atatakiwa kuimba uweze kufika haraka sana. Hatimaye uliwadia. Andrea akasimama, shangwe la maana likatamalaki. Wale ambao walikuwa wakinywa na kula mpaka kusaza, ghafla tu akaacha jambo hilo, macho na masikio yao yakawa yako jukwani aliposimama Andrea. Nimerudi tena, yamesema mengi juu yangu, lakini ukweli ni kwamba utabaki kwa pale pale. Ukuu wa Mungu haujawahi kabisa kumtupa mja wake kamwe. Najua kwamba wapo waliopotosha kwamba nimekufa, na wengine wakadili kabisa kuniombea kifo, ila niwaambie tu ukweli kwamba Philibert nipo ngangari kabisa. Leo hii nimekuja kwa kuwashtukiza. Lengo langu lilikuwa ni kutoa tu burudani kwa mashabiki zangu na wale wote wapenda burudani. Niwahakikishie tu kwamba leo kitanuka. Nitaimba nyimbo za wasanii mbalimbali kwa ufasaha pasipo hata kutumia gitaa langu. Akanyosha mkono juu ambao uliokuwa umeshika gitaa. Shangwe likasikika, nao baadhi ya watu wakajitokeza mbele na kumtuza pesa. Mwisho alianza kuzitekenya nyuzi za gitaa lake, ndipo shangwe sasa lilivyokuwa linazidi kutawala mara hapo. Zaidi ya yote aliimba, ambapo wimbo aliokuwa ameuimba ulikuwa ni wimbo pendwa kabisa kwa Watanzania wengi wapenda burudani. Vile vile wimbo ambao ulitamba na kusumbua kwenye baadhi tu ya kumbi kadha wa kadha za starehe jijini Dar es Salaam na Tanzania nzima kwa ujumla. Andrea aliuimba kwa mahiri mkubwa, yani kila mmoja alikuwa amesikia, alifurahia burudani ile, na wala hakuna aliyejutia kiingilio chake, aidha hakuna aliyetamani hata kuondoka. Wimbo wa kwanza ulipofika tamati, kijana Andrea akasema kwa mara nyingine tena, Mungu siku zote humpa mtakaye. Upande wangu mimi, Mungu amenipa kipaji cha hali ya juu, na vile vile amenipa nyota ya kukubalika na kila mwanadamu. Majungu hayakosekani popote penye riziki, ila hilo natupa kule. Kwa sasa hivi naangalia maisha yangu tu ya mbele na si kule nilikotoka. Sasa basi, natoa ofa upande wenu. Naomba watu 5 wajitokeze mbele yangu, kila mmoja achague wimbo anaoutaka hasa kutoka kwa waimbaji wenzangu, na kila wimbo atalazimika kulipia shilingi 50,000 tu. Nitamwimbia kama ulivyo, nayo hii ni kuonesha kwamba Philibert ni mtu wa namna gani, alisema Andrea. Kijana huyo aliamua kutumia akili ya ziada ili tu asigundulike kuwa si mtu yule wanayemuhisi. Lakini pia licha ya kuepuka jambo hilo, vile vile aliamua kutumia jina Philibert kujiingizia kipato cha kutosha. Maana wale watu 5 waliokuwa wamehitajika walijitokeza na zaidi, huku kila mmoja akiandika jina lake na aina ya wimbo aliokuwa anautaka na kwa msanii fulani ambaye alimwandikia pia. Msururu wa watu ukawa ni mrefu sana, huku baadhi yao mikononi wakionekanika kushika pesa zao. Andrea alichachawa, ila hata hivyo alisimamia tu msimamo wake wa watu 5 tu, huku akidai kwamba muda utatadadi. Aliweka ahadi pia ya kutumbuiza siku ujao, na hapo ndipo atakapowapa nafasi watu wengine kuchagua nyimbo zao pendwa, na ataweza kuwaibia kwa ufasaha bila kukosea. Wakati burudani imeshika hatamu, kijana Andrea anawapa burudani wale watu waliokuwa wamechagua na kuchangia zile nyimbo ambazo walikuwa wamependezwa nazo, ili Andrea awaimbie tu. Upande wa pili nje kuna kundi la majambazi ambalo lilikuwa limefika kwa lengo la kupora mapato yote
yatakayopatikana kwenye kumbi hiyo. Hivyo kuna mmoja ambaye walimtuma kama chambo aingie ndani ili alete mrejesho wa namna ya kuweza kuingia ndani kuangalia msanii gani aliyetuzwa pesa nyingi. Mwisho kabisa waanze kuchora lamani jinsi ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoka na pesa zote. Walivaa suti, waliendana sawa kabisa na mandhari ya mahali hapo. Kimonekano walionekanika ni watu wastaarabu sana, lakini mioyo yao ilifukuta tamaa tu na roho ngumu ya uporaji kwa kutumia silaha. Kuna nini ambacho kinaendelea huko? Aliulizwa yule jamaa ambaye aliingia ndani kushuhudia jinsi mambo yanavyokwenda. Ina maana mna habari hiyo? Yaani mnataka tu kuniambia kwamba hakuna kitu chochote mlichokisikia kweli? Aliuliza jamaa huyu ambaye alitoka ndani ya kumbi ile. Walibaki kumshangaa tu akionekanika kutokuelewa kabisa. Kuna nini? Ndipo mmoja akamuuliza, "Philibert, yaani miongoni mwa watu wanaotumbuiza tu huko ndani. Yaani tena wanamtuza pesa kibao yani. Wewe utakuwa umechanganyikiwa sio bure wewe. Inawezekana vipi mtu ambaye alishaka kufa leo aonekanike tena? Nafikiri kazi imekushinda wewe. Umepoteza muda wetu bure na bado dakika kadhaa tu hapa show ifike tamati. Unadhani kwamba tutamwambia nini bosi na aweze kutuelewa?" Jamaa hakuwa na neno la kujibu. Wenzake walimuona kwamba ni mtu ajabu. Hawakuwa wakukwama kabisa katika mikakati yao, utafutaji wa pesa kwa njia uporaji. Lakini kitendo cha mwenzao kwenda mlama, walihisi kabisa kwamba mchongo huo umegeuka kuwa mchongoma. Hicho anachowaambia ni jambo ambalo haliwezi kabisa kutokea, kwa kuwa waliamini Philibert walishamuua na kisha kuondoka na pesa zake alizokuwa nazo. Kwa hiyo jambo hilo upande wao wakalichukulia kama vile usaliti na si vinginevyo. Kimya kimya alikamatwa na kuingizwa ndani ya gari waliokuwa wamekuja nayo. Walimfunga mikono na miguu ili kuhakikisha kwamba hachomoki ndani ya gari hilo mpaka pale watakapomaliza shughuli yao, ndipo watoe hatima yake. Wakati huo Andrea alishakabidhiwa fedha alizokuwa ametuzwa. Pesa zake zote zilikuwa zipo kwenye begi dogo hivi ambalo alichovishwa tu na mtu ambaye hakuweza hata kumuona, lakini aliingiza mkono ndani ya kibegi hicho akajikuta akigusa noti zilizokuwa zimemfanya asadiki kwamba hizo ni pesa zenyewe kabisa. Na hicho ndicho kitu kikubwa alichokuwa amekifuata ndani ya ukumbi ule. Hivyo kilichobakia ilikuwa ni kutoweka mahala hapo, kwa sababu tayari lengo lake limetimia. Aliacha mic ile kisha akazipiga hatua kutoka nje, lakini alipofika mlangoni mara ghafla akapigana kikumbo na mwanamke mmoja hivi ambaye alionekana kupendeza ndani ya vazi la kitenge. Vazi ambalo lilishonwa kwa umaridadi wa hali ya juu. Andrea alishindwa kuondoka pasipo kumsaidia mwanamke yule. Upesi akachuchuma akamuinua kisha akamomba msamaha. Ile mwanamke yule hakumjibu, akamtazama kwa sekunde chache sana kisha akainamisha uso wake na kutazama kwenye umati ule ambao uliokuwa katika ule ukumbi. Lakini Andrea kuna kitu aligundua kwa mwanamke yule. Kwanza kabisa sura yake imefanana na yule mwanamke mwendawazimu anaishi naye. Pia vile vile shingoni mwake huyo mwanamke aliona mkufu kama ule ule aliokuwa ameuvaa mwanamke yule mwendawazimu. Hivi ni kweli au naota? Alijiuliza Andrea huko akiwa anageuka nyuma mara 3 mfululizo. Mapigo ya moyo wake yakamwenda mbio mithili ya mshale wa saa mbovu. Wakati huo kwa mbali sana sura ya mwanamke yule ikijirudia pala mbili kichwani mwake. Alijionea jinsi alivyofanana naye, na jambo la kushangaza zaidi ni ule mkufu aliokuwa ameuvaa unafanana na ule anaovaa mwendawazimu Farida. Shauku ya kutaka kwenda kumtafuta yule mwanamke ili aweze kuzungumza naye vizuri kamshika. Lakini kabla hata hajafanya hayo maamuzi, aliona bora aende kule alikomwacha mwendawazimu Farida, huku akijisemea kwamba endapo kama hatomkuta basi mwanamke huyo aliyekumbana naye pale mlangoni ndiye mwenyewe mwendawazimu Farida. Bana alimkuta. Nauliza tu msikilizaji, hebu je tuone. Lakini wakati Andrea akiwa anatembea haraka kutokomea kwenye giza totolo kilichotanda huko, akiwa amenakishwa na mwanga wa taa za barabarani na majumbani, mara ghafla akazungukwa na kundi la watu zaidi ya 5. Watu hao mikononi mwao walikuwa wameshika silaha tofauti hasa za kijadi, ila yupo mmoja ambaye alionekanika ameshika bunduki ya kivita kabisa. Andrea akashangaa kuona jambo hilo. Akamtazama mmoja kisha akahoji kwa sauti ya juu, "Unataka nini?" Mmoja wao ambaye mikononi alikuwa ameshika panga akajibu, "Tunataka chetu tuondoke zetu. Hatuna muda wa kupoteza hapa." "Chenu? Kipi hicho? Kuna kitu chochote ambacho mmenipa?" alihoji Andrea kwa mashaka, huku mapigo ya moyo wake yakiwa na mwenda mbio. Alijua fika kwamba hao si watu wema na wamekuja pale kwa lengo baya tu sasa la kumnyang'anya pesa aliyokuwa amepata kwenye shamla hili. Wote wakacheka kupokezana. Wakati huo yule jamaa aliyekuwa ameshika mtoto bunduki ghafla akaanza kuukoki. Ndipo kwa uoga wa haraka sana Andrea akavua begi chake cha fedha kisha akakishusha chini na kunyosha mikono juu ishara ya mateka.
Jamaa akakisogelea kibegi kile, akakichukua kisha akamkabidhi mwenzake, halafu wakasambaratika tu, akimwacha Andrea akiwasindikiza kwa macho tu. Hakika Andrea alihuzunika sana, akazidi kujiona ni mtu asiyekuwa na bahati katika dunia hii. Ni pesa nyingi mno ambazo watu hao walikuwa wameondoka nazo, na zaidi alikuwa ameshapanga mipango mingi sana jinsi atakavyoweza kuzitumia. Yote kwa yote hakuwa na namna, ilibidi tu akubaliane na hali halisi hiyo ambayo ilikuwa imemtokea. Anaendelea na safari yake tu kurudi kule alikomwacha mwendawazimu Farida, mwanamke ambaye muda mfupi uliopita alimuona kule kwenye ile kumbi ya starehe. Hivyo alifikiria kama ndiye yeye au ni mwanamke tu aliyefanana naye, ingawa ishara zote alizoziona kwa yule mwanamke zinafanana fika na zile alizokuwa nazo mwendawazimu Farida, sasa mkufuli wa bei mbaya usiotoka shingoni mwake. Wakati anatembea huku akiwa na uchungu moyoni mwake, mara mtu mmoja hivi akatokeza nyuma yake akimjia mbio mbio, huku akimuita jina Filibeti, Filibeti, Filibeti. Alipaza sauti ya juu huyo kijana. Andrea aligeuka nyuma kumtazama mtu huyo. Wakati huo tayari alikuwa amemkaribia. Mambo vipi? Hongera kwa show yako kali sana ise kwa kipaji cha aina yake, alisema jamaa huyo akiachia tabasamu bashasha. Andrea akamuita kisha akamsikiliza ni nini anachotaka kusema mtu huyo, na ndipo naye alipovua begi ambalo alikuwa amelivaa mgongoni, akafungua zipu kisha akaendelea kusema, nilijua tu kwamba lazima watakuzingua tu, ndio bana kile kibegi niliweka makaratasi tu, kila mzigo wako upo humo. Alihitimisha kusema hayo na kisha akamrushia Andrea begi hilo dogo tu la mgongoni. Andrea kastaajabu, akahisi miujiza kile alichokuwa nakiona mbele yake. Begi lilipokea, lakini pia alimuuliza yeye ni nani. Jamaa akajibu, naitwa Njau. Ina maana Filibeti umeshanisahau? Andrea ikabidi tu ajifanye amemkumbuka jamaa huyo ambaye amejitambulisha kwa jina la Njau, ingawa hakuna chochote alichokuwa nakifahamu kuhusu mtu huyo, wala hata hajawahi kabisa kumuona popote pale. Ndipo mara yake ya kwanza kabisa kumuona. Nimekumbuka, alisema Andrea. Kwa hiyo nikukute hoteli gani? Ile ile ama? Ndio, lakini unatakiwa kuhai ndani ya dakika 15 tu kutokea sasa. Nitafanya hivyo Filibeti. Najua kabisa kwamba kuna mengi sana ambayo tutazungumza, hasa namna ambavyo ulivyowapiga chenga ya mwili wale ambao walijaribu kuondoka na uhai wako. Hivyo ulichokifanya ni kama vile alichokifanya mmoja hivi ambaye kwa sasa hivi anatikisa jiji, Moko. Yani huyu jamaa ye alizikwa kabisa, lakini baadaye akaonekanika mitaa mbalimbali na anafanya mauaji ya kutisha. Hapana mchezo. Tutaongea mengi tu, ngoja mimi niendelee kuweka tu mipango yangu sawa bwana. Kisha kusema hayo, Njau akaondoka zake. Kijana Andrea kabaki na labda. Hakika hakuamini kabisa kama kweli pesa alizokuwa akizania kwamba zimeondoka na wale jamaa waliomvamia zipo mikononi mwake. Alifurahi sana. Akaondoka upesi sana mara hapo. Ikawa ni muda mfupi tu baada ya kuondoka, kundi lile lile likarejea kwa mara nyingine tena, huku akiulizana ni wapi alipoelekea, lakini hakuna mwenye jibu sahihi. Wote walibaki katika hali ya sintofahamu. Wakati huo kwenye kumbi ya starehe, Amos, kijana huyu wa mzee Farok, naye alikuwa miongoni mwa watu waliohudhuria usiku ule wa Pasaka kwa kupata burudani ile kabambe ambayo ilimalizika muda mfupi tu uliopita. Kwa miguu kabisa anatoka ndani ya kumbi ile, huku akiwa katika mavazi ya nadhifu sana aliyomfanya aonekanike kuwa ni mtanashati haswa. Alipenda sana starehe Amos sana. Na siku hii alipania kabisa kwenda kulala na binti mmoja mrembo aliyemtongoza siku hiyo hiyo ya usiku wa Pasaka. Wawili hao walikuwa wameshikana mikono, wakati huo funguo ya gari ikiwa inaning'inia kwenye kidole cha mkono wake mwingine. Alimfungulia mlango binti huyo, halafu naye akarudi upande wake akafungua mlango, lakini kabla hata hajazama ndani ya gari lake akasikia sauti kilalamika, "Brother, hayo sio maisha bwana. Unanichukulia vipi mpenzi wangu?" alisema jamaa huyo. Amos akamtazama kwanza kisha akacheka kwa dharau. Alipokatisha cheko lake kajibu, "Hupaswi kunilaumu mimi bro, isipokuwa tu unatakiwa kumlaumu huyo mpenzi wako ambaye ameshindwa kabisa kuwa mwaminifu juu yako." "Kwa nini? Ina maana hujui kama mwanamke ni viumbe dhaifu? Wewe ndiye ambaye ulipaswa kabisa kunisaidia mimi kwenye hili. Tafadhali hebu achana na mpenzi wangu basi. Hivi una akili kweli wewe?" Alifoka Amos kisha akafunga mlango wa nguvu, alafu akamfuata pale aliposimama mtu yule ambaye analalamika tu kuchukulia mpenzi wake. "Sikia, naenda kumtumia usiku mmoja tu, kisha nitakuachia tu mpenzi wako. Nimezaliwa kwa ajili ya starehe tu. Kwa huu muda ambao nipo hapo ulimwenguni, nitatumia kistarehe tu basi." Alimwambia hivyo Amos kisha akarudi kwenye gari lake akawasha na kutoweka naye huko nyuma, akimwacha jamaa kinungunika kuibiwa mpenzi wake, huko akishuhudia kwa macho yake yote mawili. Hakuwa na namna zaidi ya kubaki akilia tu na moyo wake, maana majonzi aliyokuwa nayo moyoni si ya kueleza. Anampenda mno mpenzi wake.
naye Amos anadiriki kumwachia maumivu makali. Katika moja ya hoteli nzuri zenye hadhi ya kiwango cha juu sana, Amos anawasili mahali hapo, anaegesha gari lake sehemu maalum, kisha anazama ndani ya hoteli hiyo kwa ajili ya kuweza kumalizia starehe sambamba na binti huyo. Hali ya kuwa kwa upande wa wazazi wake walikuwa hapo kwenye wakati mgumu sana, hasa wakizingatia kama matukio yanayotokea kila itwayo leo. Amos aliwaumiza sana vichwa wazazi wote wawili. Walitaka kujua ni wapi alipo. Mbaya zaidi ni kwamba kila walipokuwa kimpigia simu akawa hapokei. Ilifikia hatua simu yake ikawa ipatikani kabisa, jambo hatata kabisa ambalo lilizidi kuweka roho zao juu. Pasipo kujua kwamba mtoto wao bwana harusi mtarajiwa yupo kitandani na binti aliyekuwa amemchukua kama bavu tu kutoka kwenye moja kati ya kumbi za starehe, na sasa anaburudika hata asijali wazazi wake wamewaacha katika hali gani. Kuna mtu mmoja anaitwa Amos, una habari naye? Pindi wazazi wake Amos wapo kwenye hali ya sitofahamu kuhusu kijana wao kwingineko ndani ya makaburi ya Kisutu, hasa katika kaburi lile lenye jina moja tu. Katika msalaba wake kuna watu wawili walikuwa wakizungumza, Dungu pamoja na Andriano. Ndio nani huyo? Andriano huko akiwa anatazama kaburi hilo alihoji, wakati huo akichumaa kuweka kifuu chenye ambacho kilikuwa kinafuka moshi wa ubani. Fala mmoja hivi nadhani kwamba hata sura yake tu unaweza kuikumbuka. Hata nikikuonesha picha yake tu hapa. Hivi karibuni alipotea tu hapa mjini, alikuwa yuko Afrika Kusini. Sasa amerudi na kuna ujinga ameufanya, alisema Dungu. Ujinga gani tena Dungu? Akarudia kuhoji Andriano aka Moko, na mara hii swali lake likaambatanishwa sanjali na kuvuta msokoto wa bangi. Dungu hakumjibu, isipokuwa alichomoa picha kwenye bahasha ya kake aliyokuwa amefika nayo makaburini hapo, kisha akamkabidhi Moko, naye akazipokea. Akafiatua njiti ya kiberiti ili apate mwanga, nayo ilipowaka akapata kuona picha ya huyo ambayo ni picha iliyokuwa inaonyesha Amos akimfanyia ushenzi Lilian mbele ya watu siku ile ile ambayo aliweza kumsababishia mauti dereva wake Lilian. Kumbe siku ile Amos alipigwa picha pasipo mwenyewe kutambua wala hata Lilian kujua kama pindi anatendewa umafia ule kuna nyoka wa Moko aliweza kabisa kupiga picha ile ya tukio. Unataka kusema huyu mpuzi yupo hapa mjini? Kwa hasira sana kauliza. Dungu akajibu kitambo sana. Wewe na babake ni miongoni mwa watu wanaostahili kufa kifo kibaya sana. Watakufa huku akiwa anajiona, alisema Moko sambamba na kushukia kwa magoti kaburi lile lenye jina moja tu kwenye msalaba. Mzee Faruku na kijana wake wapo matatani. Kwa nini? Na je, Andrea akitoweka naye Andriano anaibuka? Hii ni nini labda? Je, ni watu wawili tofauti au ni mtu mmoja? Tutajua tu. Tunaendelea na sehemu ya 10 ya simulizi yetu Muuaji Mwenye Tabasamu. Kaa kwa kutulia. Agiza Pepsi hapo, endelea kupiga mdogo mdogo wakati unakujuza aliyojili na kuja kulipa. Au sio bana? Hebu tuendelee na sehemu ya 10. Dungu, hebu hakikisha unajua sehemu alipo yeye na wazazi wake wote wawili, na baada ya hapo niletee data kamili ili niendelee na kazi yangu, alisema Moko. Dungu akakubali kutekeleza jambo hilo. Aligeuka nyuma kwa lengo la kutoka kuanza safari ya kuendelea kufuatilia mambo mengine mbalimbali yanayoendelea huko mtaani, na kisha kumletea Andriano. Moja ya jambo ambalo ameleta mbele yake ilikuwa ni kuhusu ujio wa kijana Amos. Kumbe naye ni moja kati ya watu ambao Andriano amepania kuwaua mapema sana, pamoja na babake mzazi Dungu. Wakati Dungu akiwa anatembea, ghafla aliitwa na Moko. Akasimama kisha akamsikiliza anataka kusema nini jamaa yake. Vipi familia yako inaendeleaje? Shemeji ameshajifungua? Aliuliza Moko. Kijana Dungu alinyamaza kimya kwanza, lakini kimya hicho hakikuweza kuchukua muda mrefu. Punde akavunja na kisha kujibu, ndio, japo kwa njia upasuaji, ila anaendelea fresh tu kwa sasa. Mungu mkubwa. Wao, hongera sana, aliongeza Moko sambamba na kumrushia begi kisha akamtaka aliokote. Dungu alifanya hivyo, akaliokota begi hilo dogo la mgongoni. Alipolitoa mikononi mwake, Moko akamwambia kwamba afungue zipu na atazame kuna nini ndani yake. Alifanya hivyo pia kwa uzoefu wake, akahisi kabisa kusikia harufu ya manoti. Hata alipoingiza mkono wake aligundua kwamba zile ni pesa. Za nini hizi? Aliuliza kwa mashaka sana. Hizo ni zako? Sijui ni pesa kiasi gani, lakini hizo ni pesa zako. Nimekupa kama zawadi tu ya shukrani kwa kile ambacho umekuwa ukinitendea mara kwa mara kwa nyakati tofauti. Sina cha kulipa zaidi ya hizo pesa Dungu, alisema Moko. Lakini sifanyi hivi kwa kuhitaji malipo, bali nafanya hivi kwa mapenzi yangu tu, Dungu alilalama, akipinga vikali kabisa kulipwa pesa na Moko. Ndipo Moko naye akaendelea kusisitiza asitumie hizo pesa pa kwanza kwa mapenzi yake tu.
Kijana Dungu hakuwa na budi kufanya hivyo. Alifunga zipi ya begi hilo alafu akalivaa mgongoni. Hakusita kutoa shukrani zake za dhati, kisha akatokomea zake tu kwenye giza nene lilokuwa limetanda kila kona. Wakati huo huko nyuma alimwacha Moko akiendelea tu kuitazama picha ile ya Amos ambayo ilikuwa amekabidhiwa na kijana Dungu. Alipotosheka akarudisha ndani ya mfuko wa koti lake kubwa hivi, kisha akatokomea zake. Muda mfupi baada ya kuondoka mara hapo alifika mlinzi wa makaburi yale. Mkononi alikuwa ameshika tochi, hivyo alimulika sehemu hiyo ambayo Moko alikuwa amesimama. Leo lazima nijue huyu bwana waga anakuja kufanya nini hapa. Isitoshe kwamba anavunja utaratibu na kanuni zilizowekwa hapa. Haiwezekani kila siku awe anaingia tu bila kunipa taarifa, wakati mimi ndiye nahusika mkuu eneo hili. Yoyote yule ambaye anataka kuingia ndani ya haya makaburi lazima nione kwanza. Aniungie kiasi chochote kile alafu ndio nimpe ruhusa ya kuja kufanya mambo yake huko. Sasa leo ndio leo. Yaani hapa baada ya kumchunguza tu, kesho mimi nitamuibukia tu na panga endapo kama akithubutu kuniletea jeuri na mmaliza kabisa. Tena namzika hapa hapa. Alisema mlinzi huyo huku akiwa anaendelea tu kuchunguza sehemu hiyo. Hatimaye macho yake katua kwenye ule msalaba wenye jina moja. Alipiga na bumbuazi hasa alipoona kwenye kaburi ambalo lilikuwa lina msalaba huo kuna kifuu cha ubani sambamba na hudi. Kitendo hicho kikamfanya mlinzi huyo kuamini kabisa ya kwamba alikuwa akifanya mambo yake tu ya kishirikina hapo. Hivyo akaapa kuna naye sahani moja, huku akijiamini kabisa kwamba uwezo wa kumdhibiti anao, na hata kama ikitokea kwamba amemuua basi atamzika kimya kimya pasipo mtu yote kujua. Wakati anafikiria yeye mwenzake alifika. Walikuwa ni wawili, lakini mpango huo wa kumkamata mtu huyo ambaye huaga akimwona mara kwa mara makaburini hapo pasipo taarifa yoyote alipanga kufanya mwenyewe, ila tu kwa kuwa mwenzake alikuwa amejitokeza hakuwa na budi kumshirikisha, ambapo kumbe hata yeye alihisi jambo hilo na akakiri kabisa kwamba alikuwa akimuona kwa nyakati tofauti tofauti. Kwa hiyo una wazo gani hapo? Maana kama uonavyo hicho ni kifuu tu chenye ubani na huo ni hudi. Isitoshe kwamba hili kaburi lina jina moja tu la msalaba sambamba na tarehe aliyokuwa amekufa marehemu. Ilibidi sasa jamaa amuulize kwa lengo la kutaka kusikiliza mtazamo wake ukoje. Akajibu akianza kukulitaja jina lile ambalo lipo katika msalaba ule. Dominic amekufa kitambo kidogo, na wala hata hatuna historia nalo ili hapa kaburi lake. Sasa basi kinachotakiwa hapa ni sisi tu kudili na yule mwanaharamu yule. Baada ya kudili naye tumpe kipigo cha kufa mtu mpaka pale atakapotutangazia pesa. Maana haya ndo maisha bwana yetu haya. Yaani penye fursa ya kupasa kabisa kutumia. Mwingine cha msingi sana. Cha msingi hapa tupasa tu kwa makini. Ameshajenga mazoea, kwa hiyo isiwe kabisa lazima tu kesho arudi hapa. Na ndipo hapo hapo tutakapomshughulikia. Walifikia mwafaka na kisha kurudi kwenye jengo lao tu kwa akiwa amekubaliana kitu kimoja ambacho ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anamdhibiti yule mtu ambaye kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakimwona makaburini hapo pasipo hata wao wenyewe kuwa na taarifa yote ile. Au kujua kwamba alikuwa ni mwamba hatari ambaye yupo kwenye mipango maalum ambayo mara nyingi sana husikia ndani ya makaburi hayo. Upande wa pili nako hatimaye Andrea anafika kwenye jumba lile ambalo ulala yeye pamoja na yule mwanamke mwendawazimu. Jambo la kwanza kabisa alikwenda kuchungulia sehemu ile ambayo waga nalala. Ajabu hakumuona. Alishangaa punde si punde akapaza sauti chini chini kumuita, lakini bado mwendawazimu Farida hakuonekana. Alijitahidi kumtafuta huku na kule, bado hakumuona. Hapo sasa akaamini fika kwamba yule mwanamke aliyemuona kule kwenye kumbi ya starehe ambapo alimfananisha na Farida sasa ndiye yeye mwenyewe kabisa, kwani kama si yeye alitegemea lazima angemkuta mara hapo. Siamini macho yangu. Kwa nini Farida anaamua kuigiza maisha kiasi? Sababu gani hasa ambayo inamfanya mpaka wewe hivi? Maisha yake ya nyuma ya pazia kuna nini labda? Na mbona kama aliponiona pale mara ya kwanza alibujikwa na machozi kiasi cha kunifanya mpaka nipigwe na taharuki, huku nikijiuliza kwamba iweje kichana lilie. Akatafakari Andrea kwa kionekanika kuchoka mwili mzima. Lakini pindi anapofikiria hili na lile, mara ghafla alisikia sauti ikikohoa nje kidogo ya jumba hilo. Andrea akatoka kwenye dimbwi la tafakuri ile. Mara moja akatoka nje. Alipotazama upande wake wa kulia akamwona Farida akiwa amelala hata asiwe na habari kabisa. Akatikisa kichwa ishara ya kusikitika. Kuisha kufanya hivyo akasema, "Kwa nini unaamua kuinigizia tu maisha yako Farida? Nini sasa lengo lako labda? Je, hutaki kabisa kujulikana kwa watu? Na kwa nini hutaki kujulikana? Haiwezekani kabisa eti unakula vyakula vichafu, unakunywa maji machafu tu, kumbe wewe ni mtu mwenye akili zako kabisa timamu. Nataka majibu yako. Usijifanye umesinzia hapo, wala usione mimi ni mjinga.
Uhakika nao kabisa tena kwa 100% tu kwamba yule niliyekumbana naye kule kwenye ukumbi ya starehe kule ni wewe. Sura na hata mkufu ni ule ule. Alalamika sana Andrea akitamani kujua ukweli kuhusu Farida, ambapo upande wake aliamini Farida si kichaa huyu, lakini hakuna alichojibiwa. Isipokuwa Farida akaendelea tu kuchapa usingizi pale pale nje ya jumba lile. Andrea akaendelea kumshinikiza tu aseme sababu inayompelekea Farida kujifanya kwamba ni kichaa, kama ambavyo anaamini kwamba yeye sio mwenda wazimu. Ila mwishowe naye alikwenda kujibana tu sehemu akalaza mbavu. Hata hivyo usingizi upande wake ukamwia ni vigumu sana kuja. Muda wote alikuwa anakumbuka sura ya mwanamke yule aliyekumbana naye kwenye kumbi ya starehe. Kitendo hicho kikawa kinamfanya fananishe sura ya mwanamke yule na sura ya Farida. Hakika akagundua fika kwamba wamefanana sana. Lazima kesho niende kumsumbua tu mpaka pale atakapoamua kusema ukweli. Na nitajua tu. Jiwe isiwe lazima tu nitambue chanzo cha yeye kujifanya mwenda wazimu. Mwishowe alikula kiapo hicho kisha akaanza safari ya kulitafuta lepe la usingizi, ambapo kwa msoto mkali hatimaye usingizi ulimpitia. Alilala usingizi mzito sana uliotawaliwa na njozi za hapa na pale. Siku iliyofuata asubuhi na mapema aliamka. Jambo la kwanza alipofumbua macho ilikuwa ni kuangalia kama yule mwenda wazimu Farida bado yupo au ametoweka tu kwa kuogopa kusema ukweli. Kwani siku hiyo Andrea alipania lazima tu ajue kwa nini anajificha, anajifanya kichaa, aidha kwamba na ama yeye ni mwanamke mwingine kabisa aliyefanana naye tu. Lakini alimuona, hakika alifurahi sana. Akakurupuka kutoka pale alipokuwa amelala akamfuata pale alipojilaza Farida. Alipomfikia akachuchuma kisha akamsabai. Si hivyo tu bali akaongeza kusema, kumekucha sasa, hebu niambie ukweli, kwa nini unaamua kujifanya kwamba ni mwenda wazimu? Najua Farida wewe sio kichaa. Usitaki kabisa kunidanganya hapa. Sidanganyiki kirahisi hivi. Farida alicheka tu. Hakujibu chochote kile na ni kama vile hakuweza kuyaelewa yale maneno aliyokuwa anazungumza Andrea. Lakini hivyo hivyo Andrea akaendelea kumsakama tu. Alichokihitaji yeye ni kujua tu ukweli na si vinginevyo. Usifikiri kwamba eti sijakuona jana kwenye ule ukumbi wa starehe wewe. Kwa macho yangu kabisa mawili hivi nilikuona na ni wewe kabisa. Hebu sema tu ukweli tafadhali. Na nataka kabisa kujua kwa nini siku ile mara ya kwanza kabisa unaniona ulitoka na machozi. Ina maana kuna kitu ambacho nakijua kuhusu mimi. Vile vile una sababu ya msingi kabisa ambayo inakufanya wewe uendelee kuishi maisha haya tu namna hii. Kwa nini sasa na kwa sababu gani labda? Akaendelea kuhoji Andrea huku akiwa anamtazama Farida kwa macho makavu. Punde si punde taswira ya Farida ikabadilika. Kutoka kwenye hali ya kuangua kicheko na sasa akagubikwa na simanzi nzito. Machozi nayo hayakuwa mbali, alilia kwa sauti huku akilitaja jina la Dominic kwa hisia kali sana. Dominic. Alisema mwendo wazimu Farida sambamba na kunyanyuka kwa kasi. Akachukua tenga lake tu lenye mazagazaga kisha akatimua mbio. Hivyo hivyo Andrea naye alimfuata huku akiwa na begi lake lile lenye pesa ambazo alikuwa amezipata usiku wa jana alipokwenda kutumbuiza kunako kumbi moja hivi ya starehe usiku wa Pasaka. Kila uchochoro aliyopita Farida, Andrea alipita huo. Mwishowe naye Farida alipogeuka nyuma akamwona jamaa bado anamfuata. Akaongeza kasi, kitendo ambacho kilipelekea waonekanike vituko tu kwa baadhi tu ya wakazi wa mitairi, lakini pia kuna wengine wakafikiria kwamba vitu tofauti kabisa, kwamba yamkini Andrea anataka kumtenda ubaya kichaa huyo. Fikra hizo wakati zinagonga fikra za baadhi ya watu wale ambao walikuwa wanashuhudia vangalile. Muda huo Farida akapiga mayowe kwamba anabakwa. Ndipo wale watu waliokuwa huko na fikra tofauti waliamua kwenda kumtetea. Walichukua silaha mbalimbali na kisha wakaenda kumkamata Andrea. Walimpiga bila huruma, hata damu zilipomvuja hakuna aliyejali. Kipigo cha mbwa koko kilikuwa ni haki yake kabisa. Alilia na kuomba msamaha, lakini maneno yake yakawa si lolote si chochote kwa wakazi hao wenye athira na ghadhabu isiyokuwa na mfano. Farida alipogeuka nyuma kwa mara nyingine tena alishangaa kuto kumuona Andrea alisimama. Alionekana kushangaa sana. Kwa minyato tu ya aina yake akarudi nyuma kichochoro kile alichokuwa amepita. Hatimaye kwa mbali aliona akapata kuona umati mkubwa umefurika. Akazidi kujiongea. Alipofika umati ule alimuona Andrea yupo kwenye hali mbaya, hali tete, damu zinamvuja mdomoni, puani na masikioni. Wakati wa jeshi la polisi lilikuwa linawadia pande hizo, wakatawanyisha raia hao ili waweze kutoa msaada kwa kijana huyo ambaye alionekana kufunika uso wake ili tu asitambulike. Mbona amefunika uso wake? Ina maana kwamba ni jambazi au kibaka? Miongoni mwa makamanda kati ya watatu ambao walikuwa wamewasili mahali hapo waliuliza. Mwenzake akajibu sambamba na kutoa amri lazima afunuliwe ili watambue sura yake.
Nadhani kwamba anaona soni ya raia walioko hapa, lakini hebu mfunue uso wake ili tupate tu kumtambua kabla taratibu nyingine hazijafuata. Amri hiyo ikatekelezwa haraka sana. Andrea akafunuliwa uso wake. Taharuki katawala makamanda hao baada ya kuiona sura ya Andrea. Kwanza wote wakarudi nyuma hatua mbili, vile vile mmoja wao akaonekanika kuweka radio koro karibu na kinywa chake na kisha kusema, "Inspector, hatimaye yule jamaa ambaye tumefanikiwa kumpata." Nafikiri kwamba huu ndio muda sahihi kabisa wa kuweza kumdhibiti ili kukomesha kabisa haya mauaji yanayoendelea. Over commander, over. Moko amejaa kwenye anga zetu. Ndio Inspector, ameshadhibitiwa kabisa. Japo hali yake ni mbaya hakuna mfano. Tunaweza kabisa kumkosa wakati wote huyo. Mmempiga kiasi cha kutaka kumtoa roho? Hapana Inspector. Sasa nini ambacho kimempelekea hali hiyo? Raia wenye hasira kali walimvamia na kumpiga. Hata hivyo anayo bahati nzuri tu, maana wakati anapigwa sisi tukao hatuko mbali na eneo la tukio. Over. Umenipata? Okay. Sasa hakikisha kwamba mnanitia nguvuni, kisha mpelekeni akapatiwe huduma tu huku akiwa yuko chini ya ulinzi mkali. Vile vile njoni ofisini na maelezo kutoka kwa raia ili tujue kwamba nini chanzo cha yeye kupigwa kiasi hicho. Alihitimisha Inspector huyo. Naye huyu kamanda ambaye punde alimaliza kuzungumza na kamanda mwenzake alitoa amri kwa wenzake kwamba Andrea abebwe, apandishwe kwenye kalandinga lao, kisha akimbizwa hospitali kupatiwa huduma huku akiwa chini ya ulinzi mkali, kwani hawakuwa tayari kabisa kufanya makosa. Mioyo yao ikaamini fika kwamba huyo ndiye Moko mwenyewe kwa kuwa vigezo vyote anavyo mtu huyo. Haraka haraka kanyanyuliwa mzabe na kutupwa bila huruma kwenye kalandinga lao, kisha safari ya kuelekea hospitali ikawa imeanza. Wakati huo huku nyuma wakiacha taharuki na hofu kwa wale raia ambao walikuwa wamemchakaza Andrea. Yote hayo shauli ya kuiona sura yake, ambapo walikumbuka kabisa ni sura ambayo imewahi kusambaa kila sehemu ya jiji na runinga ikihusishwa na mauaji, pia kusakwa na jeshi la polisi. Tumekwisha. Yaani ni bora akae huko, ila kama tarudi Ulaya nadhani kabisa kwamba tutakuwa tupo kwenye wakati mgumu sana hapa. Hafai hata robo. Maamuzi ya kurupuka haya. Sasa unaona? Yaani kuna kila dalili hapa ya kulia na kusaga meno mtaani hapa. Kwa nyakati tofauti tofauti, sauti za watu tofauti tofauti zilikuwa zinasikika zikihofia kujiutia. Watu hao ni wale ambao walikuwa wameshiriki kumpiga Andrea. Lakini upande wa mwendawazimu Farida naye pia alionekanika kuwa mtu aliyeguswa na kitendo hicho cha Andrea kuadhibiwa vikali. Machozi mepesi yakamtoka hasa alipotazama pale chini alipovujia damu Andrea. Huku akiwa ni mnyonge, amepoa, amepoteza furaha. Alipoondoka mahala hapo akatokomea ndani zaidi ya mita hiyo. Ndivyo hivyo walivyokuwa wanafanya hao raia waliokuwa wamempiga Andrea. Nao pia wakatawanyika, ingawaje gumzo ikawa kubwa sana, kwani wakati uvumi unavuma kuwa Moko yupo hai, hali ya kuwa kila mmoja alijua amekufa, wengi hawakuweza kuamini. Hata ilipotokea tangazo la kutafuta kwake, wachache sana waliosadiki kwamba serikali imedhamiria kweli au imepanga tu kuwahadaa raia ili kuwakumbusha kwamba matukio ya kihalifu hayatakiwi kabisa tena. Lakini baada tu ya kuiona sura yake kwa mara nyingine tena, jambo hilo linazua gumzo kwa kila mtu anayepata kuiona sura ile, na hata yule ambaye aliisikia kabisa hilo jambo, wote wakajua Moko yu hai. Ingawa huyo waliyemuona haitwi Moko kama ambavyo wanamjua, isipokuwa anaitwa Andrea. Kijana ambaye ametoka jijini Mbeya na kuja Dar es Salaam kutafuta maisha, anaingia kwenye matatizo makubwa ya hapa na pale kila siku iendayo kwa Mungu heri ya jana. Leo hii hapa anapokea kipigo kikali kutoka kwa raia. Hicho kitendo kinampelekea kuingia kwenye mikono ya polisi baada ya kuwa kwepo kwa muda mrefu. Upande mwingine, huko mtaani anaonekanika jamaa mmoja ambaye akikimbia kwa kasi sana. Aliruka viunzi mbalimbali alipokatiza choro kadha wa kadha, lakini hatimaye mbio zake zikafika ukingoni ni nyumbani anakoishi Mbaga. Alipofika alisukuma mlango akaingia ndani, ambapo alimkuta Mbaga na masela wake wengine wakifanya biashara. Ujio wake kwa pupa uliwashtua sana watu hao. Kila mmoja akawa amejiandaa kushika kisu, huku wengine wakificha bidhaa zao ambayo ilikuwa ni bangi. Unayumba fala wewe. Unaingiaje kilenalena tu hivyo kiasi kwamba eti wakati unajua kabisa kwamba maisha yetu kama ya kunguru? Aling'aka Mbaga sambamba na kuyaweka sawa magongo yake tu ambayo ndio msaada wake kwa sasa tangu pale alipofanya vibaya na Moko. Ametoka wapi uboya? Mnunuzi wa biashara hiyo alihoji, huku uso wake ukiwa umekunja ndita, ishara ya kwamba hakupendezwa kabisa na kitendo hicho ambacho kilimshtua. Ni nyoka wangu tu huyo, achana naye, asikuumize kichwa, alijibu Mbaga, na kisha akamgeukia jamaa huyo akaongeza kusema, kuna nini? Mbona umekuja mbio mbio?
Mbaga, yule jamaa uliyetuambia kwamba tukamtafute, nimemwona kwa macho yangu haya mawili. Habari mbaya ni kwamba yule jamaa ndiye Moko mwenyewe na hivi sasa tayari yuko mikononi mwa polisi, amekamatwa, alijibu jamaa huyo. Wakati huo huo, upande wa pili Andrea alifikishwa hospitali. Ulinzi mkali dhidi yake ukaimarishwa. Wakati huo huo, mmoja kati ya madaktari waliokuwa wamempokea sura hiyo ya Andrea aliikumbuka. Hivyo ghafla tabasamu murwa likatawala usoni mwake sanjari na kutikisa kichwa, ishara ya kukubali jambo fulani. Bana au tuishie hapa msimu wa kwanza, wasikilizaji, itakuwaje hapa labda? Jambo gani hilo ambalo daktari kalikumbuka? Ni kweli Farida ni kichaa usio kichaa? Hata mwenyewe sikubali kuishia season hapa bana. Ngoja niongeze kidogo tuone kama tutaishia wapi. Tabasamu la daktari huyo likaonekanika usoni mwake huku akiwa na kitanda chenye magurudumu manne kuelekea kwenye moja kati ya wodi iliyopo hospitali hiyo. Wakati huo huo, kwenye kitanda hicho alionekanika Andrea akiwa hoi bin taban. Sehemu mbalimbali za mwili wake zikivuja damu. Alipomfikisha wodini, harakati za matibabu zikaendelea huku mkono mmoja ukiwa umefungwa pingu iliyokuwa imefungwa mpaka kwenye engo ya kitanda hicho. Hakikisha anapona, sauti ya mmoja kati ya askari kasikia akisema. Askari huyo akaongea huku akiwa anatembea kutoka ndani ya wodi hiyo. Tuombe Mungu. Na daktari akamjibu kisha akafunga mlango wa wodi hiyo. Alitumia takriban dakika 2 kumtazama Andrea pale kitandani. Eneo alilokuwa anamtazama sana ilikuwa ni usoni, ambapo kadri alivyokuwa anazidi kumtazama ndivyo ambavyo furaha isiyokuwa na kifani ilivyokuwa inazidi kutawala katika moyo wake. Wakati huo Andrea alifumbua mboni ya macho yake. Alizinduka sasa baada ya kupoteza fahamu shauri tu ya kipigo kikali kilichokuwa kimekipata kutoka kwa raia wenye hasira kali huko mtaani. Unaikumbuka hii sura? Daktari alimuuliza Andrea huku bado tabasamu bashasha likiendelea kuupamba uso wake. Lakini Andrea hakumjibu chochote, aliendelea tu kumtazama tu kana kwamba hakusikia swali lile alilomuuliza na daktari huyo. Na kuuliza wewe, aliongea kuhoji huku ikiwa muda huo mlango wa wodi kafunguliwa. Aliyeingia alikuwa daktari mwenzie. Kitendo hicho kikamfanya daktari huyo ambaye muda wote alikuwa akimuuliza Andrea kuachana kabisa mara moja na alichokuwa anakifanya. Badala yake alianza kutoa huduma kwa mgonjwa huyo, ingawa uso wake uliashiria kubeba chuki fulani. Wakati Andrea akipatiwa matibabu hayo huko hospitali akiwa yuko chini ya ulinzi mkali, huko upande wa pili nako Amos, baada ya kumaliza starehe sanjari na mlembo yule aliyekuwa amemvusha kwenye ile kumbi ya starehe, sasa alirudi nyumbani, na muda huo alikuwa mnamo saa 4 asubuhi. Alipofika nyumbani, wazazi wake walishia pumzi baada ya kuona kijana wao amerejea na ndiye mtoto wao pekee tu. Uwepo wake waliona kabisa kama tunu ambayo Mungu alikuwa amewazaidia, kwani ndiye mtoto wa pekee waliyekuwa naye. Kwa hiyo hawakuwa tayari kabisa kuona akipotea hivi hivi, aidha akipoteza mwelekeo katika maisha yake ya kila siku. Kitendo cha Amos kutokurejea nyumbani jana na kurejea siku ya pili yake iliweza kuzua hofu, hivyo ujio wake uliwafurahisha sana, ingawaje hawakuweza kabisa kuonesha furaha yao hadharani, isipokuwa tu nyuso zao zilikunja ndita. Waliamua kufanya hivyo ili Amos ajue kwamba hawajawafurahishwa kabisa na makosa hayo ambayo anazidi kuyafanya kila siku itoyo leo. Ajabu, bila hata kusalimia akapita katikati yao, kaingia zake ndani moja kwa moja kapita nyumbani kwake. Huku nyuma aliwaacha wazazi wakiwa wasiwe na la kufanya, waliishia kutazamana tu. Dakika chache baadaye mzee Faruk alimfuata chumbani, akaketi karibu yake kisha kumuuliza habari ya huko alikolala. Ni njema tu mzee, alijibu Amos kwa kifupi. Hivi unatambua dhumuni la kuleta Tanzania? Si ni nyumbani? Kwa hiyo ni haki yangu tu kurudi nyumbani au kuna tatizo? Hapana, sina maana hiyo. Lakini tambua kwamba umri wako tayari umefaa kabisa kuwa na mwenza. Kwa hiyo nia ya kukuita huku ni kutaka tu kukutanisha na mkeo mtarajiwa na kisha kuwafungisha ndoa. Mke? Yuko wapi? Aliuliza Amos. Anaitwa Lilian. Ni binti fulani hivi mzuri mwenye kila sifa ya kuitwa mke. Jambo jema zaidi ni kwamba mtoto wa mfanyabiashara mwenzangu, mzee Emerson. Najua jina hili sio geni kabisa masikini mwako. Baba, nafikiri unajua ndoto zangu. Mara nyingi sana nimekuwa nikikusii kabisa mwanamke nitakayemuoa hatotokea hapa Tanzania. Japo ndio nyumbani kwangu, ila sina ndoto hiyo. Naam, nakumbuka kabisa vizuri maneno yako. Hata huyu hapa Lilian hajaishi hapa Tanzania muda mrefu sana, maisha yake yote ikiwemo elimu yake vyote amevipatia nje ya nchi. Nchi gani? Canada. Ni mwanamke ambaye hakika utamfurahia. Mrembo sana, uzuri wake na babake pesa anazo. Lengo letu ndoa yetu iwe ni ndoa ya kipekee kabisa itakayo waacha watu wengi vinywa wazi hapa mjini. Sina cha kuongeza, tabidi nikamuone kwanza uso kwa uso. Alihitimisha Amos kwa kusema hivyo, maneno ambayo mzee wake hakutegemea kabisa kama angeatamka. Alichofikiria zaidi mzee huyo ilikuwa ni Amos kukataa swala hilo
yote sababu amekuwa ni mjeuri tangu atue nchini. Hivyo jibu hilo likampa matumaini mzee huyo. Haraka sana akampigia simu mzee mwenzake huko jijini Mbeya, akampasha kwamba siku ya kesho atawasili na kijana wake ili kuwakutanisha pamoja na binti yake. Baada ya hapo ndipo mpango wa ndoa uweze kutekelezwa haraka sana iwezekanavyo. Hiyo taarifa ikawa pia imewafanya wazazi wake Lilian kugubikwa na furaha isiyokuwa na kifani. Hivyo haraka sana wakafanya mpango ule ule waliokuwa wamewahi kuufanya wakati ule ambao binti yao anawasili nyumbani. Lakini pia safari hii mzee Emerson aliwapa kipaumbele wasanii wa ngoma za jadi ndio waje kukaribisha ugeni wake sambamba na kutoa burudani. Moja kwa moja ujio huo ukamfikia pia mrembo Lilian. Jambo hilo alipokea kama ilivyo, ingawa alitamani sana laiti kama angesikia taarifa ya kwamba Andrea ndiye aliyekuwa anakuja kuona naye. Hakika aliona hapati picha fulani ambayo angelikuwa nayo moyoni mwake, kwani ni mwanaume anayempenda kutoka moyoni. Lakini huyu mwanaume anayetegemea kumuona ambapo ndiye mumewe mtarajiwa si chaguo lake, ila tu anakubali ili kuridhisha wazazi wake tu. Vile vile kwa kuwa anajua Andrea ameshaaga dunia. Hivyo basi wamiliki mbalimbali wa vikundi vya ngoma za asili, hususan wale waliokuwa wamepokea mwaliko, wakajua kabisa fika kitakachotokea siku ya kesho kunako nyumba ya kifahari ya mzee Emerson. Ila wakati hayo yakiendelea, huku upande wa pili jijini Dar es Salaam, Andrea alijitambua sasa yupo sehemu gani. Vile vile alikumbuka kilichomtokea mpaka kupelekea kujikuta yuko sehemu hiyo, lakini jambo ambalo lilimshtua ni kujikuta amefungwa pingu. Kitendo hicho kikamshtua, akahisi tayari yuko mikononi mwa jeshi la polisi. Hivyo kesi ambayo anajua fika hahusiki nayo tayari akaona ni mzigo utakuwa kwa upande wake. Pale kitandani alibubujikwa na machozi. Ikawa ni muda huo daktari ambaye alikuwa anampatia huduma awali aliingia wodini. Daktari, tafadhali usiruhusu waondoke na mimi hapa polisi. Yaani naenda kubebeshwa kesi ambayo mimi hata sihusiki kabisa nayo. Kwa sauti ya chini kabisa iliyojaa mikwaruzo, Andrea akamwambia daktari huyo, lakini alimkemea tena, uso wake ukionyesha ukasirika sana. Acha kuongea ujinga fara wewe. Unatafuta huruma baada ya kujua kwamba umeingia kwenye 14 zangu alisema daktari huyo. Alicheka kidogo alafu akaendelea kusema, miaka takriban 7 iliyopita ulimuoa kakaangu mimi ambaye alikuwa ni nguzo kuu kwenye maisha yangu. Tena ulimuoa katili sana huku mimi nikiwa nashuhudia. Kumbuka ulinipa onyo kwamba nisiseme popote pale, huku kidili kabisa kunitishia kifo endapo kama nitamwambia mtu yoyote yule kuhusu kifo chake. Najua bro mlikuwa naye kundi moja la kiarifu. Alijiunga na ninyi si tu kwa kupenda, bali shida ndizo ambazo zilizomsukuma, na ndio maana alipotimiza malengo yake akuona haja ya kuendelea tu kufanya kazi ile, ila nyinyi mkamlazimisha afanye. Kwa hiyo alipokataa ndipo mlipoamua kumuua, si ndio? Basi mimi ndio yule mdogo wake ambaye nimesoma kwa tabu sana baada ya kifo cha bro. Nipo hapa sasa, na sipo kwa ajili ya kukutibu kama unavyofikiria, isipokuwa nipo kwa kazi moja tu ya kulipiza kisasi cha kifo cha kakaangu. Aliongea kwa hisia kali daktari huyo. Andrea alishangaa kupewa tuhuma hiyo. Alijitetea kwamba si yeye na wala hajawahi kabisa kuhusika na kifo cha mtu yoyote yule tangu azaliwe, lakini maneno yake yakaonekana si lolote si chochote kwa daktari huyo mwenye kiu ya kisasi cha kakake mpendwa. Dhumuni lake bado lilikuwa ni lile la kumua Andrea, ikiwa ni kama kisasi alichowahi kumtendea marehemu kaka yake. Ulimua katili sana kakaangu, ila mimi nitakuwa pole kwa sumu, na kifo chako kitakuwa hakina ushahidi wowote ule, mwana haramu mkubwa wewe. Aliongeza kusema daktari huyo sambamba na kuchomoa sindano kwa ajili ya kuanza kazi ya kuondoa uhai wa Andrea pole, hata asijue kwamba polisi waliomweka chini ya ulinzi huko akipatiwa matibabu nao walikuwa na malengo naye bwana. Icheche, kipi kinakwenda kutokea? Nafikiria Lilian atakapokutana na Amosi. Tunafahamu kwamba wanavagilao kule wasipokuwa na juana. Mmemtarajia na mkamtarajia nzima mpaka makofi, nakumbuka? Mpaka kama wada dereva wake. Alafu kesho anafika nyumbani kwa mzee Emerson. Yaani nataka niangalie mambo yatakuwaje hapo. Lakini taarifa za ukamatwa kwa Andrea na yuko hospitali, je, kama zikilishwa kwenye vyombo vya habari afu Lilian akasikia kwamba Andrea wake bado yuko mzima? Bana atuache hilo kwanza. Yule kichaa yule aliyekimbia kusababisha Andrea matatizo ni nani yule? Ni kichaa kweli au anaigiza? Na kama anaigiza, kwa nini usiku na uramba alafu mchana anakuwa kichaa? Kwa nini? Alitaja jina Dominic. Kama nakumbuka, Dominic ni jina ambalo ni babake la Andriano kama nakumbuka. Yule kichaa alisema Dominic. Babake na Andriano alikuwa anaitwa Dominic. Sina Andrea naye ni Dominic babake sijui. Alafu kwani Andrea na Andriano ni watu wali tofauti?
bado mimi nawe hatujui. Lakini huu ndio mwisho wa msimu wa kwanza wa simulizi yetu tamu kweli kweli itoayo Muuaji Mwenye Tabasamu. Msimu wa pili nakuja na majibu yote mpaka mwisho tunamaliza simulizi kwa staili ya kujua kila kitu kilichotokea ndani ya simulizi ya Muuaji Mwenye Tabasamu. Season 1 imeishia pabaya sana. Ila season 2 tahakikisha kwamba najibu maswali yote kwa sababu Alex wa Milazo King ameshanikabidhi mzigo mzima. Mimi kazi yangu tu ni kuhakikisha kwamba na fanya jambo fulani hivi na masikio yako tu kuhakikisha kwamba unajua nini kiliendelea ndani ya simulizi hii Muuaji Mwenye Tabasamu. Ndani ya SMX app unaipata mpaka mwisho kabisa msimu wa pili upo tayari. Lakini nikiongelea pia WhatsApp kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677062012. Njoo upate msimu wa pili mpaka mwisho kabisa. Unasubiri burudani tamu kama hii. Kuna simulizi za kusubiri lakini sio hii. Tukutane msimu wa pili.